Nashukuru kwa gavana wetu. Kwanza tumeanza mambo na magavana, hatujawahi pata gavana kama huyu mwenye leo Mheshimiwa Gadai ametufanyia Women's Day. Ametupatia offer, tumeletwa kwa salon, tumetengenezwa kama mimi jamani, sijawahi kupaka bleach tangu nizaliwe. Lakini leo nilivyoletwa hapa ndani, nimeka dawa, nimepakwa bleach, nimechorwa cobra. Tunashukuru sana gavana wetu kwa jambo kubwa sana ulilotufanyia. Yaani huu ndo mwanzo. Sisi tumeshukuru kwa hii offer tumepewa na gavana kama kina mama. Hii ni siku yetu, tumengara kama mimi sijawahi ingia saluni, ndo mwanzo. Kina mama hi. Hi. Tumesema ni asante gavana ametutambua kwa hii offer, ametuleta saluni. Tumeshukuru. Hakuna mtu kama mama. Urongo au kweli? Kweli. Kwa hiyo sisi tumeshukuru, tumesema ni asante na siku nyingine tena basi. Tunaanga masara ya madera. Upo nyonyo? Yupo chini. Kelezea.